chanchaka kaelekea chanchaka kajenga nyumba kaka mimba za utotoni tafadhali lotazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuua mtu kishujaa dhuluma ya mali kwa tamaa hawa paka Chanjaga, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka, mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi, vya kujengea vikuta, na vilango vya kupita, paukwa, paka wa, lololo, lololo, paukwa. Kanaka na kwa kwa, chitinga na kwa na kwa Shikamo. Maraba mama, karibu. Abdul. Mzee na vipi? Eh? Ai si mkwe yule. Mkwe wangu? Mkwe wangu kivipi? Mzee na kibwana. City mtoto mwenye matashtiti na kuna uko chini ya mti na leo hii nimekuletea zawadi ya kipi ya kijiti eh ya nani ya kifua kula ongeza kifua hicho nambia feshi nimechikia wito wako hapo kibali nimekuja simu kwa sababu na huwa nimekuja simu na shida yeye kuonana kama hivi ni kwa shida yangu Shida ya buku. Asa sikia mwasiti. Mimi unajua mzee wa mshimishi. Unaona? Kwa kuingia hapa, yani nikiingia hapa nikitokea hapa, basi lazima nitakuja na kitu, unaona? Kwa hiyo hapa nimetoka nyumbani, naelekea hivi chini. Kuna mfundi mmoja anaenda kumfuatilia anataka anipe kazi ya dai wake ya kuchapia chapia. Unajua siku hizi nataka niwe fundi ujenzi. Kwa huku sikosi hela. Nikirudi tu na kupitishia hela. Kibwana ushaza sana zako. Usiniletee usanii kabisa? Hata mimi sio mpango mpango wako mimi ananihusu nini? Nimekwambia nina shida ya buku. Wewe unaniambia masaa sijui mipango sijui mimi ananisumia taka buku. Maana unajua sasa hivi Facebook bila bando haufungui. Alafu unaniambia masaa sijui nikienda huko sijui mimi ananihusu nini? Sasa mimi ndo maana nikakwambiaje? Yaani mimi mzee wa mshimishi. Unaona? Nikiingia hapa, nikibuka tu, basi mambo yanakuwa fresh. Kwa hiyo yani husu swala hilo ondoa shaka. Yaani naenda hivi nikirudi na kupitishia hiyo hela. Sasa mpango wako unanihusu nini? Sasa ukata hela? Yaani hata siku. Kwa mfano, wanaume tukeni mbele hapo. Na yeye kabisa wasogea susu lako kwa nasema mwanaume kati hata buku tu inakushinda hapo ulipo. Sasa hayo matusi. Matusi tika nikutuka, nikutukana kwa sababu kwa kwani wewe buku sasa kushinda wewe buku mtu wa kiume. Sasa mimi sio mvulana kwa hiyo. Yaani uko ulipofika ni mbali unajua. Sasa hata buku nakushinda utajita mwanaume kweli? Si naambiwa mimi ndio mshemishi lakini hata si. Maswala yake endelee nikiwa na mkomba buku sijui leo kuna. Mimi na wewe tutakuwa basi. Tena maswala kunijeta sijui mwa city sijui nini. Mwisho.
Mana tabu kutuina kushinda mwenye hapo ulipo. Kwa hiyo Sama City. Afu istoshe, wewe ni mtoto wa Kiislamu, unaona ulivovaa makwapa wazi mpaka kule barabarani. Hivi kweli ni mafunzo gani au umefundishwa? Sisi kwa maana nyumbani. Mimi nipo maana nyumbani ndio ananishinda hivi. Lakini unajua nikitoka nje sinakuwa najitanda. Najisiri. Ndio maana ili kwa sababu nipo nyumbani ndio ananishinda hivi. Unajua mwana sita mimi nimechoka. Unajua tabia zako mimi nimezichoka. Yaani kila siku mwana sita mwana sita mwana wewe umekuwa nani mdogo wangu lakini bwana unakuwa tabia chafu. Sasa mimi nakwambiaje mimi nimemaliza. Sitaki kuongea sana. Mimi lazima niwaambie baba. Mimi nimekwambia mtu akukuza kunguru wewe unapayuka tu maana nimekuwa kwa kibwana. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa napayuka, si ndio? Mimi dadako ananiambia hivyo la nimepayuka payuka maana si ndio? Sasa nakwambiaje mimi siongei sana. Mimi lazima niwaambie. Dada si wema. Naam bwana shemeji. Ah, kwema kabisa. Ah, kwema vipi familia? Hamna laheri. Na ndio maana tangu kwenu nilipotoka. Ndio ndio. Nilikuwa najishauri. Ndio ndio. Nipite huku au nipite huku. Nikasema, ngoja nipite huku. Kumbe nakutana na shemeji yangu. Bwana safari hii. Ndio. Ilikuwa kwako. Naam. Shida yangu kubwa shemeji, asa hivi kiukweli nimetetereka kidogo. Nimetetereka katika biashara zangu. Naam. Kama unavyojua. Sasa hivi ni baridi. Baridi baharini. Samaki wamekuwa adimu. Naam. Samaki wamekuwa bei kali. Naam. Msingi umetetereka. Ndio. Nikasema hapana. Mimi na shemeji yangu mzee Kombo. Naam. Shemeji bwana, kama utakuwa na chochote. Naam. Naomba unistiri. Nimeshaumbuka. Yaani kama taulo limeisha dondoka. Hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa kuja kwako. Sawa. Bashimaji, sijakataa. Lakini ghafla si njema Simba alikimbia ndipo. Mimi sijashinda kukupa mtaji kwa vile ni shemeji yangu, lakini imekuwa ghafla mno. Isipokuwa nakuomba fanya subira kiasi ya siku mbili tatu. Siku ya nne wewe ndio nitakupa pesa kiasi ambacho utahitaji. Naomba nistahimilie kwa siku mbili tatu hizo. Hayo mimi ndo siyataka. Hayo watakaje? Yaani siku zote mzee Kombo hapo sisi ndo tunakukusana. Mimi shida yangu leo. Leo. Wewe unaniambia baada ya siku mbili tatu. Wapi na wapi? Nimekuambia nivumilie kiasi ya siku mbili tatu. Hata si njema nimekuambia. Tumekutana ghafla. Sikuwa na taarifa kwa utakutana na wewe. Na wale hukunipigia simu kwa utakuja kwangu. Tumekutana ghafla na safari zako na safari zangu. Unataka hela ghafla. Nitazipata wapi njiani barabarani? Hapa nyumbani. Unajua mzee una maana? Mimi eh? Yaani una maana hata kidogo. Ni hakika. Kwa vile nimekuonea dada yako sina maana. Katika watu ambao hawana akili, wewe ni namba moja. Sawa sawa, asante bashimeji. Wewe kuna dada yangu mimi unamtumia. Yaani wewe dunduka. Sawa. Yaani wewe mzee ni sheta kabisa. Mimi nikafaidi wapi? Ninufaike na nini wakati wewe mimi dada yangu unamtumia? Unafaidi jasho la dada yako unamtumia. Mimi nanufaika na nini kwako? Sasa nimekuwa wewe ni mume wa dada yako. Kama namtumia namtumia kama mke wangu. Kwa hiyo unanikashi. Acha kukukashi na kwa nakuomba na kuambia na kueleza ukweli. Wewe una akili hata kidogo. Na ndio maana
Na mimi sina shida hela yako. Uona na mimi na matatizo sana. Mimi sina shida hela yako. Nilikuwa na kujaribu tu na kutesti. Una lolote wewe? Karibuni. Asante. Zamzam. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Shaila. Shaila, huyu ni rafiki yangu anaitwa Zamzam. Isitoshe pia ni rafiki yangu. Asante kufahamu. Pia. Okay. Imani, karibuni mpate hata kinywaji. Asante. Siku nyingine. Siku nyingine. Hata maji. Jana nikaenda club. Dada nilipofika. Nikaanza dada. Nikapata kinywaji baba. Zamzam. Zamzam. Na kombe mama moja. Naam. Zamzam dada. Unajua fika kwamba wewe ni bado mwanafunzi na unasoma. Sikiza nikwambie kitu kimoja dada. Wale marafiki ni marafiki wanafiki. Na mimi sihitaji kuwaona. Nisikilize Zamzam. Mimi kakako natambua fika kitu kinachoendelea pale. Na hata huko kujipodoa kwako mimi najua kuna kiumbe ambao nakutea wewe je huko. Sasa mimi nakwambia hivi, sihitaji kuona wale marafiki zako. Kaka, kaka. Sasa jamani, wakati babangu anarudi. Si unamjua mwenye baba? Sana babangu. Mwenye alifanya kishua, alifanya mzee mzee, ana mambo ya zamani akifanya afande. Mie na yeye ananikela yule. Kama babangu. Lakini mimi babangu naomkomoa. Wewe usikilize. Sasa mbaki na sisi. Yeye ni wasemi baba yeye. Ni wazee. Hala siye, mwana. Emni
hata hizi kumi hapa kwa kwa. Naiti kama nikitoko nao yuko mchumba nikaanisingia kaika nao hapa. Nimotoa hapa na kaika nao mwenyewe. Nimekosa yuko. Yaani niko mwanao yuko ikikuwa shaipeleka kwa fundi basi. Lakini sina chochote ndio maana na kaika nao mwenyewe. Mwanangu, kisa cha kukaa hapa kuongea na wewe, Mwenyezi Mungu ameshusha sura nzima, na sura hiyo ina jina la mtu. Mtu huyo anaitwa Luqman. Sura ya Luqman. Katika sura ya Luqman, Mwenyezi Mungu
ndani katika sura ya Lukmani, Lukmani anamwambia mwanawe, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Maana yake shirki ni jambo kubwa. Kwa nini Lukmani aliongea na mwanawe? Lukmani aliongea na mwanawe ili mtoto asipotee. Sasa na mimi mwanangu najaribu kuongea na wewe ili usipotee. Tukija kwa wahenga, wahenga walisema kila mchuma janga hula na makwao. Kwa nini wahenga walisema hivi? Wahenga walisema hivi kwa sababu Subanile. Wahenga walisema hivi kwa sababu, sababu kubwa iliyosonya wahenga waseme hivi ni kwamba, chukulia mfano, mimi naweza nikaenda sehemu nikaiba kitu. Nikatoka kule mbio nikakimbilia nyumbani. Wale watu ambao wananikimbiza kule wakija hapa nyumbani, adhabu itatukuta wote. Jambo nifanye mimi peke yangu. Lakini bado wahenga hawakuchoka. Wakasema mwenye kilanga haliliwi na wala hawekewi matanga. Sikimu ni wafizuri. Unamaanisha nini kusema hivi? Yani maana yangu, mtu jambo kalitafuta mwenyewe na jambo lile sio zuri. Yakamkuta mauti. Hana haja kuwekewa matanga kwa sababu jambo kalitafuta mwenyewe. Baba, mimi nimekusikia. Sitaki unisikie, nataka unisikie na unielewe. Maana kusikia ni jambo lingine na kuelewa jambo lingine. Yaani nimekusikia na nimekuelewa. Mwanangu, mimi nakueleza maneno yangu, maneno haya. Sitosikitika kama maneno hayo ninayokuambia yataingilia sikio la kulia yakatokea sikio la kushoto. Wala sitokasirika. Kwa sababu gani? Najua kwenye kupita huko kwenye masikio kuna baadhi ya chembe chembe za maneno yatabakia kwenye ufahamu wangu. Lakini nitasikitika sana kwamba haya maneno niliyokuambia yakapita juu ya kichwa. Hapa nitasikitika sana. Kwa sababu yakipita juu ya kichwa utakuwa una kumbukumbu yote. Na jambo lingine la mwisho mwanangu nakwambia ni kwamba mtoto asemwi wakati wa kwenda, anasemwa wakati wa kurudi. Ili sitokupa maana yake, utalijua mwenye utakapo. Sijenge donda koni, maisha ya kasimama. Mzee ujana umemka, zuruma ya mali kwa tama. Kuwa mtu kishuja, zuruma ya mali kwa tama. Kaukwa pagawa, kaukwa pagawa. Kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga. Nyumba kaka, mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi, vya kujengea vikuta, na vilango vya kupita. Kaukwa pagawa, kaukwa pagawa, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mandingo Entertainment.